Hii nilikuwa natoka Kwale hapa center kuchukua mbolea. So nilipokuwa kinarudi nikaja kukuta gari imeanguka hapa, na kuna watu wawili ambao walikuwa wako hali mahututi sana, lakini sioni kwamba watapona. Na hii gari ilikuwa imebeba muguka. Sisi tunaangalia wale. So tukaingia ndani ya gari, tukachukua mguu mmoja tukampeleka hospitali, alafu yule mwingine pia naye akaenda huko akapelekwa kwa hospitali. Hii ni ajali ambaye nafikiri ilisababishwa na kitu fulani. Manake hii barabara ni nyembamba. Ukiangalia kama upande huu ni bonde, upande huu ni bonde. Sasa kukitokea emergency yoyote ile, hakuna kwa kujitetea. Aidha ugonge ama uanguke kwa hiyo bonde. Sasa mimi ningeomba serikali pengine ifanue hii barabara ama iweke hizi vyuma za kusuia. Kama hawa wenzetu ambao wanaleta huu mgoka huku Kwale wamegeuza mbinu, badala ya kuingia wakiwa na zile official pickup zao, wameficha mizigo ya mgoka katika hizi gari za kibinafsi. So nadhani it's a challenge. Kwa sasa serikali itabidi huu msako wa hawa watu ambao wanaleta mgoka kinyume na sheria tuweze kuongeza kasi. Tuhakikisha kwamba hata hizi gari ambazo kwa sasa zinatumika za kibinafsi lakini zinabeba mizigo ya mogoka pia nazo ziwe zinapatikana.